William Ruto came here as the deputy president. Alikuja akakalia ile miti. Ile njia umepita karibu yote. Hata ile maongeo yako ni ile maongeo ya William Ruto. Kwa hivyo hiyo ndio matumaini sisi tuko naye. Na mimi ni machache tu kwa sababu watu wameongea hapa. Moja yenye tungetaka waziri as a fact wewe uandika hapo na ujue ukitoka hapa. As a matter of fact. Na mimi singependa tukikuta mkutano kama hii tuimbiwe tufanyiwe nini alafu tufunike maneno. Ni mzuri tuseme maneno bila iko. Our bandits, our terrorists, as a matter of fact, bado wako na sisi, na wamenyeta, na wajahama, na wajaenda kwa hawa. Na our bandits, bana Kindiki, wewe uliulizwa swali kwa perfecti. Uliulizwa swali na Isula Lesuda. She came crying. We were watching the video. Wewe ulisema, ukaulizwa wewe utafanya nini kwa kijificha kwa caves. Wewe utafanya nini kama waziri. You say we will threaten them with the caves. These bandits are in these caves. Hapa, wamejificha hapa. Na kwa psychology, every time kuna mkutano kama hii, kwa ishara ya uchokozi, every time kuna mkutano kama hii, hata hao wanajionyesha tuku. Na ndio unasikia arsi alikuwa hapa wakati aliondoka wakashuka hapa. Ndio unaona wakati wewe ulikuwa hapa wamehakisha moto kule mlimani. Wakati tumeenda Ngelecha na arsi yule mwingine kule Ngelecha walikuja kwa barasa. In fact we told the arsi these are the parties walikuja hapa kutusikiza. That is how courageous they are. That is how daring they are. So as you go, just note that the bandits are here. Number 2, proposal ile sisi tunatoa na msimamo ile sisi tunatoa kama jamii na ile proposal tunatoa kama Baringo leadership. Governor will talk and even Kamren will talk. We are saying let there be total absolute disarmament. You are a lawyer. The law allows our officers to use the law, to use force. And it says the force that you apply is the commensurate force. What is commensurate force? If I come with a rungu, you come with a rungu. If I come with a panga, you come with a panga. Now these bandits have come with a gun. Please apply the same gun. Hiyo ndio sisi tunaomba.